Jambo la kwanza wanaoyuki. Ningependa tuongee very candidly. Before hawa watu waongee, wewe ndio mwenyewe mtanga. Kwa hivyo tulikuwa na nyinyi Kabarnet siku ile, tulikuwa na nyinyi na MCS na pamoja na Kabarnet. Sisi wenye tulikuwa na bahati kuwa kwa hiyo mkutano, labda tunaelewa hii maneno kuliko hawa wengine wenye hapo kwenye mkutano. So it is very important kwamba wewe utufungue macho ndio tujue kweli ni ardhi nataka ya kujenga barracks kama ile tunaomanga ama ni gani ndio mnataka. Sisi hatukujua, unajua siku ile ulituambia ingometi yenye hatukuwa naye kwamba kumbe hiyo area yetu Nairobi yote ilikuwa kasete tu kama military training area 1977. Hatukujua, ulituambia. So tunaonanga uti watu wanakujanga kutembea hapa train, kumbe ni mambo ya zamani ilishatengenezwa kasete media training area. Na tukakueleza kwamba tumekuwa tumeanza kusinyika sababu area hii ya Loyamuru barabara yote imekuwa fully settled area. So tukakwambia kwamba you have to go and the gazette and starting with the recruits ambao wako ndani saa hii wakikuja kuja pande hii training, wasikuje hiyo area wanakujanga, tuwasukume mbele kidogo mahali ambayo chosha tumsalo. I remember we told you that. Yeah. Now, on this particular request, the environment that level hapa, we have to be very specific in terms of what, and clear in terms of what exactly do you want to do. Na kuna maps sikuile ulituonyesha ambaye sisi tulistuka. Lakini tutasema sisi tuko hapa tuongee. Lakini kumbe nilianza kuangalia baadaye, kumbe hizo maps ni zile za training, yani ilikuwa mmekazeti hiyo area hiyo na jinsi vilisema. But you will have to clarify again today. Now, do you want to establish barracks kama ile ya Lanep, kama ile ya wapi? Eldoret. Ama ni recruits training school kama ile ya Eldoret? What exactly do you want? And what amount of land do you want? Iko mara mbili, kuna hiyo military barracks na kuna hii nyingine mnaita nini, hiyo training area, hiyo mara nini. So you have to tell us also exactly what you want in that, so we are able to rabu. Unajua sisi wote tuko hapa na iko watu ambao pia ambao wanapinga mimi kisiasa, ambao wanasema Kamket ameuza nje ya Pokot. So that we are clear. Kwamba mimi iko pesa mmenipatia ama kuna. Tuende tuangalie kwa kaunjaga hapa mbunipekea pesa. Ama leo mmeletea leo. Ama mmeletea hii watu leo pesa. So, I wanted you to because hii siyasa hiko pia. We have to help us. Tuseme ukweli, mistifamba ni mistify hiyo maneno yote. So, I just wanted to orient, to clarify from the beginning so that we know exactly what these people want. Then from there now we can move together. That's why we say that day we cannot make a decision on our own. We have to meet community leaders. Now, viongozi, I'm not the only leader of Tiaty. Mimi ni mmoja. Yote ni viongozi mbalimbali. Na wengine wenye wajafika. Asanteni sana.